Hii ndiyo gitaa yetu, hichi ndicho chombo changu, hii ni yangu, natumaini uko na yako. Tunacheza gitaa, mimi hutumia mkono wa kushoto, ndio left hand, kwa kushika chords, na mkono wa kulia, my right hand, kucheza gitaa ili itoa sauti. Gitaa iko na waya sita, waya number one, the string number one, nacheza kutoka waya hizi za juu. Gitaa ina pande mbili, kuna juu, pande hii ni juu, hii ni juu, hii ni chini. Gitaa huwa opposite. Hii, pande hii, si juu, ni chini. Pande hii ni juu. Waya za juu ni hizi. Waya za chini ni hizi. So, tunacheza kwa mkono wa kushoto, ndio unashika chords. Mkono wa kulia, ndio unacheza gitaa ili itoe sauti. Kwa Kiingereza tutasema strumming. Tunanumia vidole zote tano. Kidole hii kubwa ndio gumba. Kidole cha gumba ni tunaita finger number 5. Finger number 1, 2, 3, 4. 5, 1, 2, 3, 4. Mkono huu tutatumia vidole mbili kwanza. Gumba na kidole cha handa. Kwa kucheza gitaa, tunatumia mkono wa kushoto. Mwenye anatumia mkono wa kulia, sina hiyo gitaa ya mkono wa kulia, kwa sababu wangu ni wa kushoto, natumia mkono wa kushoto kwa kushika chords. Lakini kama unatumia mkono wa kulia, unaweza tumia tu, ama unaweza soma tu vile nitafunza. Kitu cha kwanza, ama kodi ya kwanza yenye nataka tu some, ni chord inaitwa C. C unashika waya namba 2 kwa kidole namba 1. Waya namba 2 kwa kidole namba 1. Na ukishika uhakikishe hii waya ya kwanza hujaifungia. Inalia. Unaruka waya ya 3, unaenda ya 4. Kwa hii flat, flat ni hizi. Kwa hii flat ya kwanza, kidole namba 1. Flat ya pili, unaruka namba 3, unashika namba 4. Unahakikisha namba 1, 2, 3 na 4 zinalia. Unashika waya namba 5. So, tunacheza. Hatuchezi waya namba 6. Tunacheza kuanzia namba 5 hadi namba 1. Hiyo ndio C ama cha. C major. Kwa nini tuanze kwa C? Tunaanza kwa C kwa sababu ndio watu wengi wanatumia. Kodi yetu ya pili tutasoma ni F. Hii F, wanafunzi wanasema ndio gumu zaidi. Kidole number 5 inashika waya number 6. Tunagawanya vidole ni 5 na waya ni 6. So, tunashika namba 1 na 2 kwa kidole number 1. Tunashika number 3 na finger number 2. Tunashika number 4 na finger number 4. Haka kadogo, number 4. Tunashika number 5 na finger number 3. Alafu tunajaza kwa kushika finger number 5, inashika waya number 6. Hiyo ndio F major. So tunashika number 6, 5, 4, 3, 2, 1. 2 na 1 na 6 ziko kwa flat 1. So tunashika. Hiyo ni F major. Kama hujaelewa, natumai
itakuwa kwa hiyo lesson nyingine tutasoma kwa kuchora. Kodi yetu ya tatu yenye tutasoma ni G major. G tunashika waya ya kwanza kwa haka kakitu kamemakiwa hapa. Waya ya kwanza, string number one, na kidole number four. Finger number four, string number one. Tunashika string number five, finger number two. String number six, finger number three. Tunacheza waya zote. Pia kwa F, tunacheza waya zote. Tumesoma C, tumesoma F, tumesoma G. Zote ni major chords. C major, F major, na G major. Thank you. Now this is how to subscribe. Now, welcome for lesson number two tomorrow.